Kupitia taarifa ambayo imekuwa ya kushangaza ama ya kushtua pia ni kutokea pale nchini Kenya, ikionyesha wasanii waliotazamwa zaidi kwenye YouTube nchini Kenya kwa mwaka uliopita, hasa kutokea hapa nchini Tanzania. Msanii Diamond Platnumz ameongoza kama msanii aliyetazamwa zaidi kwenye YouTube nchini Kenya, akiwa ametazamwa na jumla ya views milioni 164, alafu akifuata Mbosso akiwa na views milioni 147, huku Harmonize akishika nafasi ya tatu akiwa ametazamwa mara milioni 141, lakini nafasi ya 4 imechukuliwa na Mario mwenye views milioni 132, na nafasi ya 5 imeenda kwa Vibe Carter akiwa na views milioni 120. Katika nafasi ya 6 yupo na Prince Indah akiwa na views milioni 117, akifuatiwa na Zuchu katika nafasi ya 7 akiwa na views milioni 111, na nafasi ya 8 ni ya Toxic Lyrica mwenye views milioni 95.9, na nafasi ya 9 ni Rayvanny na views milioni 94.2, na kwenye top 10 inafungwa na BN akiwa na views milioni 87.2. Yani kwa kifupi, wasanii wa Tanzania wameonekana kudominate sana soko la Kenya kwenye YouTube, huku wachache wa Kenya na Jamaica wakifanikiwa kwenye list hiyo. Na cha kuvutia zaidi ni kwamba inaonekana Wakenya wanafuatilia zaidi muziki wetu wa Bongo Flava kuliko wa Tanzania wenyewe, kutokana na mambo ambayo yanaendelea, hasa linapokuja swala la ufuatiliaji wa kwenye mitandao ya kijamii. Yani mtu kufanya streaming kidogo unakuwa ni kipengele, lakini kwa Diamond inaonyesha ukuaji na kile ambacho anakifanya. Tuliona the way ambavyo alipata nafasi ya kwenda kutumbuiza pale kwenye maadhimisho ya miaka 20 ya Fally Ipupa pale nchini Ufaransa kwenye uwanja wa uwanja wa Stade de Paris. Alifanya poa sana na watu wakaenjoy vile ambavyo Diamond aliimba wimbo wake ule Inama na Koma Saba. Hii zote ni kuonesha liko kiasi gani ambavyo amekuwa na influence ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kwa kile ambacho yeye amekuwa na kikifanya, na ndio maana ushangai yeye akikaa hapo nafasi ya kwanza kwa kuwa ni msanii ambaye ametizamwa zaidi kwa mwaka uliopita, akiwa na watazamaji zaidi kwenye mtandao wa YouTube milioni 164.